Butita, hebu onyeshe mfano kabla sauti yangu ya dhahabu tamu niingilie. Oya oya oya, unaweza nitakatelo ama unaweza nitakuwa kwa mbogi nikimonyoski. Nasalimia itafu kelele za risasi. Karibu Sport Center, nikupashe rekodi mpya zinazowekwa na wachezaji kila kuchao. Ni Danich Kamich Kamich. Ati digi digi madogo danio digi da ati digi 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 madogo danio. Karibu kwenye Radio Jambo, makao ya Kenya michezo na mazungumzo. Ni wako kaka Freda Rocho na mwenzangu Sami Omoro Pamzu katika garambe ya Uingereza dhidi ya mwana Arsenal akimkaribisha mwana Manchester United. Hapa kutawaka moto. Nina rhymes tamuka cookies na ziachilia kam cookies na kujanduki kinduthi. Hapa kuna kuzubata kauli la labao sijipate behind the bus. Nataka kujifix in na hii challenge. Juu nina skills za kuhandle pressure ka gas ama ka legend akimake debut. Hapa kuna kugive in juu lazima ni step in. My name is Enzyme Thrombokinase Gemino Sperm Fighter Hydrogen Peroxide Hemoglobin. Now, I would like us to calculate the speed of a tear gas canister projector launched somewhere in Kibera at a constant speed of 200 miles per second. Naito Philip Mushiri. Jitago waweru wanyabura. Jitago jenga. Tunga sentensi ukitumia neno China. Nitakunywa China mandazi. Tunga sentensi ukitumia neno alichenga. Korir alichenga na kaoa. Tumusho. Jamani waya ya umeme na nyakati ni za ushiku.